Bwana mtazamaji wa Mnyasa Media, tumeshuhudia mchezo wa Simba dhidi ya Ken Gold. Simba kibuka na ushindi wa goli 5-0. Lakini vile vile tumeshuhudia Young Africans dhidi ya Tanzania Prisons. Young Africans wakibuka na magoli 5-0. Na michezo mingine ambayo imeweza kufanyika katika mzunguko huu wa ligi kuu ya NBC Premier League. Bwana Mnani Junior, mambo vipi bwana? Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, niko bweri wa afya. Tunashukuru timu yetu imepata matokeo magoli 5-0, lakini pia tumechukua pointi zetu 3 muhimu, tumeweka kabatini. Tunaamua kujipanga kwa ajili mchezo wetu wa mwisho wa tarehe 22 kuja kumaliza kwenye uwanja wetu wa nyumbani pale KMC Complex. Bwana, mchezo wa leo wa Simba dhidi ya Ken Gold umeuonaje? Na Jean Chazawa baada ya kufunga goli lake amepigiwa sana makofi na mashabiki. Kulikoni? Saizi ni wakati tena wa kumtafutia mtu kiatu. Kwa hiyo malaki Jean Chazawa, malaki saizi moja kwa moja yuko mbioni kwenda kuchukua kiatu cha mfungaji bora. Kwa hiyo lazima apigiwe makofi kwa sababu alipata nafasi, clear chance. Alimfinya goalkeeper lakini alishindwa kufanya maamuzi sahihi, akaenda akapiga juu ule mpira. Watu wengi wameshangaa kwa nini alikosa goli. Hata kocha alimuona alishika kichwa. Umeona bwana. Lakini ndio kwenye mpira wa miguu yote yanatokea. Lakini binafsi amepambana, amekuja amepata nafasi. Dakika zingine za jioni amepata goli, amefunga na mwenyewe umeona alikuwa anafuta. Maana kwa maanisha alikuwa anaondoa uchafu, anatoa gumu. Kwa nini nilikosa nafasi ya wazi? Amekuja kufunga nafasi ambayo tofauti na ile. Sababu nafasi aliyofunga mimi kwangu nasema ni ngumu kuliko ya mwanzo. Sababu mwanzo alikuwa free kabisa, shamfinya mtu, ilikuwa ni kupasia tu nyavu. Hata kama kuna beki pale, kipiga pale beki asingeweza kucheza. Moja kwa moja alikuwa anaingia nyavuni. Lakini yote kwa yote make ilikupanga ili asifunge. Lakini chance iliyopata nyingine ya pili, ameenda kambani na akifikisha goli la 16. Akiwakimbia wenzake ambaye anafukuzana nao, wameshindwa kuscore siku ya leo. Wamefunga watu wengine kabisa. Kwa hiyo yeye binafsi bado yuko pale anadai goli 3. Kwa hiyo wana kazi kubwa kwenye mchezo unaofuata ili kwenda kumfikia kwenye ugombaniaji wa kiatu. Bwana, kiwango cha wachezaji wa Simba mara baada ya mapumziko ya muda mrefu umekionaje hivi sasa katika mchezo wa leo? Kiwango kimekuwa bora. Pamoja watu tuliocheza nao ni watu ambao walikuwa tayari wameshagomea ile mechi kuto kucheza. Wameingia dakika za jioni, hata warm up hawakufanya. Kwa hiyo naamini moja kwa moja inapelekea wao kwenda kupigwa rungu la kuto kufika uwanjani kwenda kufanya warm up. Kwa hiyo binafsi ile ilitufanya sisi tushinde hata goli 8, ila tu wameamua kuonea huruma. Washashuka daraja. Tuwafunge goli nyingi tunatafuta nini? Lakini angekuwa ndo wale adui zetu nyuma mwiko tunakutana nao, wangekula goli nyingi sana. Sababu si hawa hatuna huruma nao. Wangekuwa hata wameshuka sasa tunawakandamiza kabisa. Yaani kama mtu anataka uweke tano 3 za mchanga tunapiga tani 10. Sababu sisi nao sasa hivi tushakuwa maadui. Sio watani tena, sisi tumeshakuwa maadui. Yaani tukikutana nao si ni kupiga. Hatuna huruma nao hata kidogo, kwa sababu hii timu ishashuka daraja na timu ya kawaida, basi rudi ikajifunze kwa sababu imeingia kwenye mashindano inarejea tena. Kwa binafsi acha wakajifunze kama walivyokuwa EF. Waliingia wakarudi msimu unaofuata, lakini wakapambana msimu unaokuja wakarudi tena kwenye ligi kuu. Wakaja watu wakawanunua, wakabadilika sasa hivi hakuna EF tena. Imekuwa Singida Black Star. Lakini EF hivyo hivyo walikuja msimu wa kwanza ule wakashuka. Wakarejea lakini wakapambana msimu unaofuata wakarudi tena kwenye ligi kuu. Kwa hiyo na wao tunawaombea kila laheri huko wanapokwenda, wakapambana ikiwezekana inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu waweze kurejea ligi kuu. Kikubwa tu wakasajili wachezaji waliokuwa bora, wasajili benchi la fundi lilokuwa bora na waache migogoro ya hapa na pale, wasimame kucheza mpira. Mimi naamini msimu ujao wakipambana wanaweza kajarejea tena kama walivyojirejea ndugu zao EF. Mazingira haya sasa tuseme ligi kuu ya NBC Premier League ndio inaisha ukingoni, lakini nyinyi Simba mnakazia msimamo wenu wa kusema mpeleke timu na baadhi ya watu wanasema timu ipelekwe, mnaanza kusigana wenyewe kwa wenyewe. Kulikoni bwana Mnane Junior katika hilo? Yani issue kubwa iko hivi. Kikubwa bodi ya ligi hawana msimamo. Kama huna msimamo na sisi lazima tunataka tukuonyeshe msimamo wetu kwa sababu tunaamini tulikubaliana kabla msimu haujaanza. Ifanyike 1, 2, 3. Kama mmekubaliana kwenda baharini kuvua, baharini maana kila mmoja anajua kwamba wote tumeenda kule tukashirikiana nyavu hii moja. Tumekubaliana kila mtu anaingia baharini anaenda kutumia nyavu yake. Sasa hapo inakuwa sio pagano mchangamkavu, tukiingia kule tunashirikiana kwenda kwenye uvuvi. Sasa tunaenda kule kila mtu atakavue kwa nyavu yake. Kwa hicho kitu sisi hatuwezi kukubaliana nacho. Hao wameandamana kila kona, wataka watu wajiuzuru, wamejiuzuru, tarehe ibadilike, imebadilika. Haya, basi badilishwe tarehe kwa sababu za msingi. Ghafla tu mtu kalala nyumbani kwake kakurupuka anabadilisha tarehe. Wewe unaweza kumuelewa? Mpira huwezi kuendeshwa hivyo. Yaani kama mtu tu anakushindikiza badilisha tarehe unabadilisha. Fulani ajiuzuru unajiuzuru. Haya, kwa bahati mbaya hao watu waliobadilisha tarehe, huyo mmoja akasimamishwa. Ambaye aliandika barua ambaye chini pale haina maelezo. Mwenyekiti wake kaalisisha barua kujiuzuru. Haya, hiyo shughuli anaenda kusimamia nani? Kwa hiyo sisi tuna wasiwasi na hiyo jambo. Kuna vitu vitaenda kuendelea. Vitakuwa vina utofauti kama mechi ya tarehe 25 ile ya finali tuliocheza kule Zanzibar mwezi wa 5. Kwa hiyo tarehe 25 hii inaweza kajirudia tena Benjamin Mkapa. Yaani mtu anaenda kufusiwa kwenda kuwa bingwa. Ndio hicho kinachoendelea. Kwa hiyo sisi hatuwezi kucheza mpira huu wa kihuni. Kule tumefusiwa na chama cha soka cha CAF.
kutupeleka kule kibinguvu kwa mbavu, lakini ubingwa umeona umelazimishwa, umeondoka. Lakini na huku tena watu wanataka kufosiwa hapa nyumbani wachukue ubingwa, hicho kitu ambacho kiwezekani. Ndio maana mpaka sasa hivi Mohamed Dewji kilo chake kimekunja kama hivi. Sasa mtu anatoa pesa zake kwa wingi kuinusuru timu, kuinusuru nchi ya Tanzania kwenye soka. Sababu Dewji ndio amenusuru timu ya Simba kuwa bora, lakini pia amenusuru mpira wa Tanzania. Mohamed Dewji, hakuna mtu mwingine yoyote. Sasa leo mtu ambaye ananusuru mpira wa Tanzania leo anaonekana yeye namna gani anakandamizwa. Hata ungekuwa wewe utaendelea kutoa hela zako. Kwa hiyo kwenye hili lazima tupambane, tuhakikishe kwamba Mohamed Dewji tuko naye bega kwa bega. Sababu sisi tukisema wala tutwende, kesho akijitoa tutaanza tena kupata shida kirahisi. Anatakiwa atoke kwa shida, lakini sio atoke tu kwa matakwa ya mtu fulani. Hicho kitu kinakuwa kiwezekani. Kwa hiyo naamini Jairuti ameweka mzigo bilioni 38, sio hela ndogo hii. Sasa hiyo watu wameweka hiyo hela, alafu watu wanakandamizwa. Mtu anaweka hela ataka mpira uonekane uwanjani, sio watu wapewe ubingwa. Watu washaiona hii timu ishakuwa bora, na ndio maana sasa watu wako njiani wanakuja kuweka mzigo Simba Sports. Sasa wengine watakuja kama sisi tutakubali tu, twende tukapeleke timu tu. Tusipopeleka kama tunaogopa nyuma mwiko. Wao ndio wamechapisha t-shirt, walikuwa wanatuogopa sisi. Kama wangetaka kucheza wangekuja tarehe 15. Lakini kama tarehe 15 wamekataa, maana yake hawataki kucheza na Simba. Hiyo tarehe nyingine sisi hatutambui. Ligi inaisha tarehe 22, tunafunga mjadala tarehe 23, kambi inavunjwa, kila mtu nyumbani kwake. Alafu wao sasa walobadilisha hiyo tarehe, alafu washajivuzuru. Wengine wamesimamishwa. Watajua sasa wataenda kucheza na nani hiyo siku. Lakini sidhani kama viongozi wa Simba watakubaliana na hili. Na ndio maana wametekenya nyaya za transformer. Sasa hizo umeme umekatika Tanzania, kimya. Kuko kiza sasa hivi. Sasa nini kifanyike ili kuhakikisha kwamba dabi inachezwa na nyinyi Simba mnaenda uwanjani kucheza dabi? Nyinyi matakwa yenu ni yapi ili dabi mweze kucheza wana Simba? Hapa dabi tena hakuna. Hapa FIFA wameshakuja, waache wafanye upelelezi wao, atakayegundulika na ngozi, maana yake ndio alokula nyama. Yaani kama umegundulika na ngozi, maana yake ndio alokula nyama. Hasa haijalishi atakayegundulika na ngozi, viongozi wa klabu ya Simba, watakayegundulika na ngozi, viongozi wa nyuma mwiko, watakayegundulika na ngozi, bodi ya ligi au TFF. Mbona bwana? Hapo ndo tutajua nani kagundulika na ngozi, kwa sababu wao ndo wanahusika kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Kwa hiyo tutajua mwenye kosa nani au kumiwe. Hatuhitaji mpira wetu uendeshwe kihuni. Sawa? Hatuhitaji mpira wetu uendeshwe kihuni. Na ndio maana nyuma wiko taarifa ya FIFA toka jana hawataki kuizungumzia na hawataki kugusa kitu chochote, kwa sababu wanajua, kwa sababu kama wao kweli wanataka mpira huu kuokoa, walivyoona kwamba kuna taarifa za ujio wa FIFA, basi na wao wangekuwa miongoni kuchukua ile barua kule mtandaoni na wao kuposti ili kuhamasisha kwamba tuko pamoja. Lakini wanaonekana wanachukua wana Simba tu ndio wanaposti, lakini wao hawataki. Maana wanaonekana kabisa wao ujio wa FIFA hautaki Tanzania. Hasa kama hautaki, maana wao lengo lao kukandamiza mpira wa Tanzania. Sasa mpira wa Tanzania ukandamizwe, ila wao wataenda kukandamizwa. Mimi na wasiwasi mkubwa. Huo upelelezi ukikamilika, watu wanaondoka na maji. Wao upelelezi ukikamilika, watu wataondoka na maji. Wao wajiandae tarehe 25 waende pale bodi ya ligi walokuepo mbele, sio watamchukua nani kwenda kusimamia, si ndo Karia atasimamia yeye, apeleke watu wake pale waamuzi, kila kitu, na mashabiki wao nyuma mwiko wajae uwanjani, si wanaenda bure. Wahamasishe, tuko na majungu ya supu nje hapa. Wanywe supu waingie uwanjani. Lakini mwisho wa picha watakabidhiwa ile kombe, sasa tunaenda kulichukua pale kwenye carbon dioxide. Kwenye dungu pale la kuwekea chakula. Kombe tunalichukua pale tunapeleka Msimbazi. Bwana, kwa hiyo ndio tawauma sana. Bwana, kwa kumalizia, kiwango cha Jean Charles Ahoua hii leo umekionaje, na vile vile Kibu Denis Prosper ambaye ameweza kubahatika kufunga magoli katika mchezo huu wa leo. Magoli mawili Kibu Denis ameweza kufunga na Jean Charles Ahoua amefunga goli moja. Viwango vyao wachezaji hao umevionaje? Viwango vao vina muendelezo, bado viwango vao bora. Ni wachezaji ambao wana malengo makubwa ya kusonga mbele, sio tu kucheza Tanzania tu. Na maana wana malengo makubwa kutoka hata nje ya mipaka Tanzania kwa sasa ili kwenda kufanya vizuri zaidi huko. Ndio maana unaona Jean Charles Ahoua alivyofunga goli ameenda amefuta. Kwa sababu anajua kwamba ile goli nilizokosa nisipofunga goli lingine hapa, mashabiki wa Simba bado kwenye mioyo yao inaniuma, kwa sababu wanajua mimi ndo jicho lao, wanataka awe top scorer. Sasa kama nataka niwe top scorer nisipofunga inakuwaje? Kwa hiyo anaamini kabisa mashabiki wako nyuma yake. Na ndio maana ameenda amefuta. Kwa hiyo naamini performance yao bado ni bora, waendelee kupambana kwenye mchezo wa mwisho, aendelee kuscore magoli mengine zaidi. Maana kuna mchezo mwingine huko watu wanakutana na familia huko. Kama ile ilitokea msimu uliopita ule. Azizikia anatengenezea watu anafunga. Anafunga tu. Azizikia Faisal kafunga, kwa hiyo anafunga tu. Kwa hiyo wajiangalie wachezaji. Awe makini, akiwekewa nafasi basi atumie nafasi. Sababu hizo goli 3 ni ndogo, lakini hizo goli 3 ni nyingi. Watani kwa nyuma mwiko hizi, anaweza mtu akafunga goli 4 kwenye mchezo mmoja. Watani zako na wenyewe leo wamefunga goli 5 bwana. Wamefunga goli 5, lakini wamefunga watu tofauti tofauti, lakini wao katika watu wao ambao wanakimbizana kwenye ufungaji pale hawajascore leo. Mbona kwa wamefunga goli 5, lakini wale watu wao hawajascore na walikuwa uwanjani lakini hawajascore. Kwa hiyo naamini binafsi ni sehemu sasa ya Jean Charles Ahoua kujitengenezea uwigo mpana kwenye mechi inayokuja dhidi ya Kagera Sugar pale KMC, uwanja wa nyumbani, kila kitu cha kwetu kwenye kapeti pale. Atulie, awanyooshe pale, apige hata goli 3 pale. Achukue mpira ili mradi awaweke
ngoma level. Akimaliza pale tu yeye top scorer. Bwana, shukrani sana. Asante sana.